yuko nyuma mpira ni Salum Suleiman, ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga mpira huo wa adhabu. Ni nje kidogo ya 18, akipiga nzuri hii anaweza mtu akabalokota kwenye neti. Ili mbona kama goli, mbona kama goli hili, kama naliona hivi. Haya, ngoja sikiliza hiyo. Yuko nyuma mpira Mohamed Dola pamoja na Salum Suleiman wa KVZ. Mamuzi anaambia subiri ni kwanza, ukuta watu watatu ukiongozwa na Shehani Ibrahim Hamisi. Ibora kama kamba mwivi tatu Salumu ejeri kuweko tena kwao, mpira kwa nje yanakodi goal kick, alipiga mpira mzuri ukapaa juu ya lango. Salum Suleiman anakodi goal kick, anapenda kwa upande wa Young Africans, anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Awesu Kasim, anakwenda kuchukua mali Awesu Kasim, anaambia kazi endelee. Mashabiki wa Young Africans mnamuuliza kuhusu Gamondi. Gamondi yupo, wala msijali, yupo anawasalimia sana. Asubiri mbele tumefika tena kwa Dola, kwenda pale Dola, kwenda pale tena kwa kuna kitu maskini Mungu, anakamata mlinda mlango Awesu Kasim. Dakika ya 34 zimekwisha katika KVZ wakishindwa kupata goli kwenye kipindi cha kwanza. Wategemei kabisa kwamba kipindi cha pili nje kuna Augustine Okra Magic, kuna Clement Mzize, kuna Jezi Moloko, yani kuna watu wa kutosha kweli kweli. Kwa hiyo sasa wakishindwa hapa, basi watajua wao na maisha yao. Yani wakishindwa kupata goli kipindi cha kwanza KVZ, basi kipindi cha pili tutaisha kusema tu bwana alitoa na bwana alitoa. KVZ mkapumzike kwa amani, Young Africans endeleeni kuenjoy maisha. Kwenye nchi hii ya Tanzania kuna vivutio vingi sana, kuna vivutio vingi sana. Lakini ukiachana vivutio vyote, kivutio ambacho kinakonga nyoyo za watu ni Young African Sports Club. Na siku ndio tena kwa haya Hamisi Nanguka anajaribu kucheza kwa Dennis Daudi Nkane, anapenda tena kunkane goka, mpira umefika tena kwa Isaac Emmanuel, anajaribu kutabiriza mpira nyuma kabisa kwa Keshebu Mtita, amesha pana umefika tena kwa Hamisi Nanguka. Goka bado kwa Kedona Simkude, Hamisi Nanguka tena. Anaitambuliza Shani Ibrahim. Hamisi Nanguka anamisha pale kaskazini mwa uwanja tena kwa ajili kucheza na Omari. Anajaribu kuitambuliza Mari tena kwa Todoke, baba Todoke, Todoke. Maulidi Tamila. Hamisi Nanguka katikati dimba. Wilson. Goka pale moja brefu kwa kweli kwa Dennis Daudi Nkane, Nanguka mwenye chini mamuzi anasema ni kile chezeni kabumbu. Tambaliza ule mpira. Wajaribu kucheza wenyewe sasa huko. Haya, Bashiri Darwish. Ana bado tena kwa Bashiri. Bashiri Darwish anasema chezeni mpira. Eric Yanga anasema tena, anasema ujue, anasema hao KVZ, anasema wanaingia kwenye mtego, utajua wenyewe. Ukitoa masuala mazima utalii, lakini kivutio kingine kikubwa sana Tanzania basi ni Young Africans. Sio bila tena kwa Ali Ahmed, anakutana kisiki kile wewe tena kwa Ali Ahmed na mpira. Ali Ahmed na mabatiza na wacha ndio mpira crisp ni ngushi. Anaisogeza wadi tena kubado mbele Todoke Wilson anakwenda na mpira katikati ndio madhabu yanafanyika. Na mwamuzi anasema ipigwe follow moja kwa moja kwenye katika lango la KVZ, na kana manjano anatoka kwa Ali Ahmed. Ali Ahmed kwa kana manjano. Emmanuel LK Justice anasema huyu anasema piga hao. Habari sawa. Said Kasim anasema kaka, anasema mimi ni shabiki wa KVZ. Okay sawa. Utakula ulikopeleka mboga. Simon Jiuka anasema Yanga, anasema pambana, anasema shabiki tupo pamoja. Aziza pia nimeweza kuona ujumbe wako. Erasoge Peter kwa Suleiman anakutana kigingi. Madhabu yanafanyika na mamuzi anatafsiri kwamba pigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Young Africans. Alichezo madhambi Gabi Fundumo. Unazisha pila laka katika kwa haya Ali Ahmed. Ali anaisogeza pila swafi kabisa kwa madhambi yanafanyika. Mamuzi anasema umechezewa madhambi Mohamed Dola. Pigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Young Africans. Dakika ni 37 hizo zimekwisha katika. Aziza Rashid anasema kaka Tedo anasema kama anasema katukubali sisi ni kivutio, wewe nani mpaka ubishe. Tedo anasema weka
Haya. Madiba vile weza kuna jumbe kwa sauti ndio nasema wengine nasema ukisifia Yanga kuna Makoti FC. Ebudi acheni bwana. Haya dakika ya 38 hiyo kipindi kicho kwanza Mapinduzi Cup mchezo wa kundi C. Young Africans bado 0 KVZ 0. Asiye bila tena kwa haya. Kasim napita tena kwa. Kasim nanguka. Anaangalia cheza na nani? Hamisi nanguka ndio macho tena kwa Wilson kabla tena Wilson napita. Wilson Chigombo. Matabe yanafanyika maamuzi anasema ipige follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Young Africans. Anaweka pira hapa. Na ipige follow kuelekea katika lango la Young Africans. Ngolo Mbode anasema kaka eti nusu finali moja itapigwa Pemba. Hiyo imeahirishwa. Nusu finali zote zitapigwa Amani. Nusu finali ya kwanza itakuwa ni tarehe 9 na nusu finali ya pili itakuwa ni tarehe 10. Haitopigwa Pemba, itapigwa hapa hapa Amani. Wanapiga pira moja brefu kweli kweli. Weka weka deep freeze za Dola na kwenda bila tena kwa haya. Mohamed Dola akuna kitu. Aliweka ndio pira imefika tena kwa Akram Omari. Akram na pira jeri kucheza na nani anaangalia. Aitumbukize kwa nani mali ile. Inasogeza pira uzuri kabisa tena kwa Idi Mgeni. Ngoka bila kwa Salum Suleiman. Salu anapiga pira moja brefu kweli kweli. Ngoka kuna kotosa atakujifunga yeye Young Africans na kikambilia ule mlinda mlango anakamata. Kwa uzuri kabisa Awesu Kasim. Aramiru cheze pira. Madi vina masaza nasema kuhusu Yanga nasema toa sauti kivutio. Asilo tumekubaliana kwa pamoja kwamba ukitoa masuala mazima ya utalii basi kivutio kingine kwenye nchi ya Tanzania basi ni Young Africans. Wanacheza kandanda safi kabisa ambalo unaweza ukala ugali bila mboga, ukala wali bila mboga na una uwezo wa kumkatana mtoto wa mtu na usiumie. Sijui unanielewa. Unaweza ukala ugali bila mboga, wali bila mboga na una uwezo ukamkata mtoto wa mtu ama ukaachwa na mtoto wa mtu na usiumie. Kwa mbungi ambao anaipiga Young Africans. Gogo ndipo tena kwa jeri kucheza naye KVZ. Bashiri Darwish. Anapiga pira moja mrefu kabisa tena kwa Gogo kwa Kotosi na Suleiman Salum. Anaisogeza bari katika kati ndimba tena kwenye gede cheze na nani Matias Suzilana to pass mkasa haya. Tamla kwenye pira, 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 Tamla kwenye pira tena kwenye kuto pass nzuri kabisa na thibitiwa. Ujarabu kwenye kwenye. Wanambia tundoke baba. Dakika 40 zimekwisha katika. Inasogeza mari tena kwa Salum Suleiman. Goga pira uzuri kabisa tena huko. Wanasema 20 Idi Mgeni. Idi napita tena kuanaingiza cross moja defu kabisa tena kwa Idi Mgeni. Anaendelea kukimbia ndio pita tena kwa Dola. Anakimbia mlinda mlango Darwish. Ni Awesu. Kasim anakamata mali ile. Femida ya haya anasema acha kujifunga mdogo wangu. Anasema kumbuka mtoto wa mtu anasema uliokuwa naye anasema ni kolo. Tajua mwenyewe na shida zake. Zai Adija anasema kwenda anasema unatoka paka anasema pakavu kipindi cha kwanza. Na Jumada anasema Johnson anasema kakosea anasema anamaanisha Yanga ni kifutio kile cha penseli. Eric Yanga anasema kaka anasema ujue wengi anasema wanaumia kwa upande wa pili. Niombe radhi basi wanisamee. JV nimekuwa pia anasema Tadei Cosmas anasema kwa hiyo anasema mpango wa Masanza umefeli. Emmanuel nimekuwa pia anasema kaka tena anasema nimekufuata kazini anasema kuna mzungu anasema una sauti nzuri sana. We follow you from Italy. Haya bwana shukrani sana. Robert Debata anasema kwani kaka tena anasema iko kikosi cha Yanga anasema kikosi cha kwanza au cha nne. Hiki ni kikosi B. Alafu KVZ unashindwa kufanya kitu. Endelea kukatwa kibao uzuri kabisa huko kwa mlinda mlango Bashir Darwish. Anasogeza pira kwa Kiedi Mgeni. Anasogeza mali imefika tena kwa haya. Salum Athmani. Anatabiriza pira uzuri kwa tena kwa mali imefika. Anambia tondoke sasa baba. Matias anasogeza pira tena Matias. Anjali komisha upande pira kwa ni mrefu na kwa moja kwa moja. Katika ima ya Young Africans. Anasogeza kuchukua pira Awesu Kasim. Dakika na ya 40. Na mbili hizo zimekwisha katika. Wanasema mali endelee kuchezwa. Kesho bwana ni tarehe 5. Kwa hiyo kesho itakuwa Young Africans kesho inakuwa ni siku yao ya kumbukizi ambayo
ilifanyika katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye ligi kuu ya NBC ambao walishinda goli 5-1. Kwa kesho ni tarehe 5 Januari. Kesho ni siku ya kumbukizi kitaifa kwa Young Africans. Kesho ni siku ya furaha na siku kuu kwa Young Africans wakiadhimisha mwaka baada ya kumkanda mtu kamba 5. Kwa kesho ni tarehe 5 ni siku ya kumbukizi ya Young Africans kwenye ushindi wao kwa goli 5 kwenye kari ya Kodabi. Inasugeza mali tena kwa haya. Hamisi na Nguka bado mirika pira kwa pande wa Young Africans. Nguka pira mefika tena kwa Shaibu Mtita. Anangira cheta na nani. Zuka tena ule pira mefika tena kwa Hamisi na Nguka sasa. Na Nguka Hamisi. Anasugeza pira uzuri kabisa tena kwa chuka pira tena mbia tuleke cha saya. Maulidi Tamla. Anagoka ule pira tena kwa Mathambi na fanyika mamuza rasema. Ili mgeni umecheta Mathambi. Na ipigyo follow moja kwa moja kwenye katika lango la KVZ. Alifanyuma Mathambi Crispin Ngushi. Alifanyuma Mathambi Crispin Ngushi. Ndio weka pira hapa December. December nasema kaka na Stadeo nasema ngoje kipindi cha pili. Nasema tuangamize KVZ kabisa. Na chiba pia nimeweza kuona ujumbe wako. Jackson nasema kaka tena nasema tunatonesha kidonda. Kinabidi kitoneshwe hiko. Emmanuel Justin nasema kaka Stadeo nasema kuna kleja wangu hapa napenda sauti yako sana nasema you follow from Italy hope you will meet here when I'll be to Tanzania for my holiday. Okay, sawa. Kuna shida kaka. Kesho ni siku ya kumbukizi kitaifa kwa Young Africans. Kesho ni tarehe 5 ambayo Young Africans watakuwa wanaadhimisha siku ambayo walishinda goli 5 kwenye kari ya Kodabi. Kwa msinishike uchawi. Tunakumbushana tu kwamba binadamu tumeumbwa kusahau, sisi tunakumbushana. Dakika ni 44 zimekwisha katika. Arabi ulijenga kibanda. Mohamed Dola. Zile dakika 45 za kwanza zimetamatika na subiriwa zile dakika za nyongeza. Dakika 3 zimeongezwa kutamatisha safari ya dakika 45 za kwanza. Mapinduzi Cup 2023-24. Young Africans 0 KVZ 0. Mbio mbungi endelee kucheza. Siku pita tena kwa Messi sasa. Messi anguka. Goka pita swafi kabisa tena kwa top pass mkama hadi imefika. Majeri kucheza wenyewe sasa kwa KVZ haya. Pigo pita moja mrefu kabisa tena kwa tokea mlinda mlango. Awesu. Femida ya hapa inaweza kwenda jumbe wako Aziza hapa inaweza kwenda jumbe wako. Aisha Misa anasema kaka anasema wasamee watani. Hai bwana sasa kesho tarehe 5. Abu Nila anasema tadena anasema wafanyie anasema wafanyie wenzio haki kwa dini. Kuwakumbushe hiyo binadamu tumekumbusha tunakumbushwa kukumbuka kama unaweza ukamkumbuka ex wako wa zamani kwa nini usikumbuke mechi uliokula 5. Mathambi anafanyika nawekwa chini Shehani Ibrahim Hamisi. Shehani Ibrahim Hamisi alikwenda kufanyia Mathambi na tafsiri mwamuzi anasema ipigwe follow moja kwa moja kwenye katika lango la KVZ. Ni nje kidogo ya 18. Nje kidogo ya 18 kwa wapigaji wazuri, chochote kinaweza kikatokea. Kama unaweza ukamkumbuka ex wako uliachana naye miaka 20 iliyopita, unashindwa vipi kukumbuka goli 5 za juzi? Mlinda mlango Bashir Darwish akijaribu kupanga ukuta wake. Bashir Darwish akijaribu kupanga ukuta wake. Shehani Ibrahim Hamisi. Lakini Dennis Daudi Nkane ndiye ambaye amepewa jukumu la kwenda kupiga ule mpira wa adhabu. Dennis Daudi Nkane ndiye ambaye amepewa jukumu la kwenda kupiga ule mpira wa adhabu. Kama ataipiga vizuri anaweza kupata chochote kitu, lakini pia vile vile kuna Shehani Ibrahim Hamisi ambaye pia ameonekana amejikoki anataka kupiga bunduki. 1 2 3 Shehani Ibrahim mwachia Dennis Daudi Nkane kama atamlinda mlango uzuri kabisa. Bashir Darwish nasema mali endelee kuchezwa. Aziza pia nimeweza kuona ujumbe wako. Neema Othman nimeweza kuona ujumbe wako kwa uzuri kabisa. Madiba sina nasema makote FC nasema unaumia hapo. Tadea nasema ukumbushe. Bada sasa hudi pia nimeweza kuona ujumbe wako. Semgomba pia nimeweza kupata kwa uzuri kabisa. Zaya na Adija nasema kesho ni tarehe 5 siku ya burudani. Zina pia nimeweza kuona ujumbe wako nasema inaanza leo kumbukizi ya jina la Madunduka, yani kazi wanayo.
Musa mbili mekupata pia Manvix asema mjumbe hauwawi. Aisha Misi pia anaweza kuona ujumbe wako. Wanasema bodi itembee sasa kwa haya. Goga bila uzuri kwenda tena ku Shaibu Mtita. Anajaribu kuitambaliza mali. Mefika tena kuniambia tondoke. Kasim Hamis. Hamis anguka ule machete na kushana Ibrahim Hamis machadeni sikade sasa. Ngana kwa bila ngana kwa bila ngana na kwa bila ngana kwa bila ngana kwa bila ngana kwa bila ngana na wako chini mumuzi anasema nini? Ni goal kick na fede kupande wa KVZ. Muda wote kwa sasa mpira utakuwa ni mapumziko. Muda wote kwa sasa mpira utakuwa ni mapumziko. Neema Robert anasema ila Gamonde anasema hiki kikosi. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika katika uwanja wa New Amani Complex hapa visiwani Zanzibar, mchezo wa kundi C Mapinduzi Cup. Young Africans 0 KVZ 0.